ushindi. Asante sana. Imekuwa siku njema kwenu mpaka unatuambia tukupishe njiani, mabingwa wanapita. Tunapita sisi mabingwa. Umeionaje mechi ya leo? Nimeona iko open. Kingine kizuri ulichokiona kwenye mechi ya leo? Yaani kizuri nilichokiona ni kwamba wachezaji zile dabi zote wabaki wachezaji, mashabiki tunapigizana kelele mtaani. Yaani tubaki si mashabiki. Ukiwa unamaanisha nini? Tulikuwa tunamaanisha kwamba yani uwanjani wakishashinda Simba na Yanga, tukibaki mashabiki tusipigizane kelele. Yaani sisi tuna point. Umeelewa? Yeye mna point kivipi hapa? Tuna point kama tumechukua ubingwa leo. Tunashukuru, lakini sasa tuambie vizuri ya kwamba wewe mchezo leo, kwa sababu mchezo wa leo haujaisha. Mchezo umeishia njiani. Nyewe sawa mmepewa ubingwa, lakini je, wewe unaonaje mechi ya leo jinsi ilivyo na mambo jinsi yalivyotokea? Mchezo wa leo ni kwamba wameishia njiani kwa sababu walijua nini kinaenda kutokea. Yaani wangekubali kufika mpaka dakika 90, goli 8-9 zingefika. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kufika goli 2 zinawatosha. Kwa sababu sisi wanatufunga mara 4 au 5 mfululizo kama mashabiki na wachezaji kwenye dabi. Sisi tulijipanga kwamba kwenye dabi ya mashabiki tuwakate midomo yao. Influencer ama mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Mediali kuna namna ameharibu mchezo baada ya kuingiza mchezaji ambaye yeye sio influencer wa Simba. Wewe unachukuliaje? Ni nani huyo na namba ngapi? 3. Namba 3 ni nani anaitwa? Jina lake limetoka kidogo, lakini ndio mchezaji ambaye baada ya kuingia ndipo tatizo lilipoanza kutokea. Nikwambie kitu, yule mchezaji namba 3 ni yupo wekundu wa Terminal. Akitaka kadi yake na namba yake yupo wekundu wa Terminal. Akimtaka muda wote na saa yote anampata. Ni wekundu wa Terminal yule. Wewe ni shabiki kwa sababu my friends wa Yanga wanasema kwamba mechi ya leo walitakiwa wacheze watu ambao wanaonekana kwenye kipaza muda wote. Nikwambia hapo kuna elezea wakina Kisumu, usindio kama hao labda malaika wa Simba au ndio walikuwa wanataka wacheze. Yeye imekuaje kwani wamekuja kucheza watu ambao hawaonekani kwenye kipaza? Nikwambie kitu. Kama leo ukisema mchezaji Kijumba tumemuona, unamjua Kijumba? Ndio mimi hapa. Kijumba huyu jamaa. Unanijua? Sina mara kwanza unaniona leo. Mimi sio mtu wa kamera. Hata namba 3 sio mtu wa kamera. Kwa hiyo kama mtu anasema namba 3 sijui ni nini, ni kitu ambacho wakubali tu, kwamba wameshindwa. Namba 3 yule pale ni mtu wekundu wa Terminal, ndio mtu ambaye anacheza kila siku. Kwa kama hawataki ni wao ambao hawataki, kwa sababu sisi kama mashabiki tuliwahi tu tulisema kwamba wanatufunga kila siku kwenye dabi. Leo kama mashabiki ndio watu tunapigizana nao kelele kila siku mtaani, inabidi tuwafunge midomo. Leo tumefunga midomo kama tunavyosema kwenye Super Hamasa kwa tunasema, yani kwamba maneno yao tumewakata midomo. Ndio si mashabiki tumewakata midomo. Lawama kwa upande wa Young Africans zinaelekea pia kwa kocha, mwamuzi wa mchezo aliyokuwa anaamua. Pengine wewe unaona mwamuzi wa mchezo alikuwa sahihi kwa maamuzi ambayo ameyafanya? Binafsi yangu alikuwa sahihi, sababu kama angekuwa sio sahihi asingekuwa hapo KMC leo asimame na kama sisi shabiki ametusimamia, ndio mwamuzi ambaye anatusimamia. Kwa kama hutaki ni wewe, sio sisi. Yaani kama hutaki shabiki kama shabiki wengine ni wewe, sio sisi. Kwa upande wako unaona maamuzi ya mwamuzi alikuwa sahihi? Maamuzi yangu binafsi iko sahihi. Kama angekuwa hataki sio sahihi, tuliwapa option hizo 2. Tuchukue pointi 5 leo au wabageni siku nyingine tuje kucheza mashabiki kama mashabiki. Lakini pengine unazungumziaje hiki ambacho kimetokea leo hapa KMC kati ya mashabiki wa Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi? Kama binafsi nazungumzia kwamba kama tumewapiga KO, yani wataki wastaki, yani kama tukukutana mtaani Simba sijui Yanga sijui nini, kwamba kubali tumewapiga KO. Pengine utakuwa ni mwanzo mzuri kwa Simba Sports Club mpaka kwenye senior team? No, tunaongelea mashabiki. Yani dabi ya mashabiki, tunaongelea mashabiki. No, yani kama wachezaji wakicheza ni wachezaji, sisi ni mashabiki. Wao wametaka dabi ya mashabiki. Mashabiki tumejitokeza KMC leo, tumecheza. Hata body language inakueleza kwamba mashabiki tumekuja, tumechukua pointi zetu 3. Kama wamesusa sio sisi. Kama wamesusa kwamba referee sijui nini ni wao.
sisi kama mashabiki tumechukua pointi 3 muhimu. Kama wanaona haiwafai tu mwadhulumu, wapange tarehe nyingine. Kuna kitu utaongeza labda kwa kikosi chenye cha wekundu wa Msimbazi, wachezaji senior team? Yani senior team kwamba ya binafsi naona mimi hapa ni shabiki, ni mwashabiki mwanachama. Hii dabi ni mashabiki. Yani kwamba mashabiki plus mashabiki tumechukua pointi 3 muhimu. Wakitaka kwenye wachezaji, waende kwa wachezaji, yani tuongelee kama wachezaji. Leo tunaongelea mashabiki, sio? Mashabiki tumechukua pointi 3 muhimu. Sasa kama wanaona leo haiwahusu au kama leo kwamba haiwafai, kama referee ametubeba, wapange tarehe nyingine. Yani mimi naongelea kama leo, kama sisi ni mashabiki Simba Yanga dabi. Mimi nimetoka mbali bro. Nimefuata hii dabi. Dabi nimeipenda na nimeibeba. Kama wanaongelea nini? Wanaongelea dabi, wanaongelea yani timu. Sijaelewa kama tumepiga goli la kwanza, tumepiga goli la pili, bado wanasusia timu, wanasusia mechi. Nadhani huu mchezo ulikuwa unatazamwa pia na wekundu wa Msimbazi, paka vikosi vyenyewe na uongozi wa Simba walikuwa naifuatilia. Pengine kwa haya matokeo ambayo mmeyapata nyinyi mashabiki, unaenda kuongeza kitu chochote kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi chenyewe? Yani kikosi cha Msimbazi kwamba yani wanapokuwa 11 uwanjani, almost tufanye 15. Tunakuwa tunawabeba kwa ajili yao. Waangalia hata wachezaji. Sisi leo tumekuja kwa wingi, zaidi yao tumecheza sisi. Kwa hiyo kama wachezaji watuangalia sisi mashabiki jinsi gani tulivyoumia na tumefocus, turudisha heshima yetu kama nembo ya Simba, tumerudisha. Kwa hata kama wakicheza kama dabi, mechi nyingine, yani wapiganie, waangalie ni wapambane kwa ajili ya kwetu sisi. Kama nyinyi mlivyopambana. Kama sisi tulivyopambana, kwa sababu sisi kama mashabiki tunatoka sehemu tofauti, tunafuata kwa support wao. Kwa kama leo tumewasapoti wa kwao sasa. Yani sisi wametusapoti sisi. Kwa wanavona kama wameumia wachezaji au uongozi, wametusapoti sisi. Kwa sisi yani vile tunavyoumia kwa support wao, kwa sababu tunatoka mashabiki tunakuja uwanjani kwa support wachezaji. Jinsi gani wapambane, waturudisha furaha yetu. Una furaha yetu sisi mashabiki tumecheza, tumefurahi. Tumechukua pointi 3 muhimu, goli 2. Wao wasichukue pointi 3 na goli 2. Kwa nini? Ila wanasema kwamba kwa ushindi huu mmesahau shida zenu zote za nyuma. Of course. Tumesahau shida zetu kwa sababu leo tumeshinda. Binafsi mimi hapa Blandina Kijumbe nimesahau shida zangu kwa muda, kwa sababu nakuja uwanjani, lakini hivi tutashinda kweli? Hivi kwa nini Yanga? Hivi kwa nini? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hata kama wachezaji wakiingia uwanjani waseme kuna Kijumbe anatokea fulani, kuna mchezaji anatokea sehemu fulani, kwa nini mimi nisipambane? Yani kama unapewa pasi ushinde goli, alafu unapewa pasi unatoa nje, hai make sense. Kwani unasema nini? Mwanzo mzuri wa Simba Sports Club. Unaongelea mashabiki au wachezaji? Pande zote. Kwa mashabiki tuko vizuri, tumechukua pointi 3. Tuna magoli 2. Umeelewa? Kwa binafsi tu mashabiki, mimi nimependa sana walivyotengeneza hii dabi ya mashabiki. Ili wajue wachezaji kwamba mashabiki tunapambana tupate heshima yetu. Ndio maana tumepambana leo tupate heshima yetu. Of course tumepata mashabiki heshima yetu. Kwa nini wachezaji? Usisingizie sijui nani kafanya hivi. Umeelewa? Wewe kama mchezaji, ingia uwanjani, sema mimi ni mchezaji, niliyesajiliwa, nataka nifanye mchezo fulani nipate goli. Umeelewa vizuri? Kama upate goli, kwa nini usipambane kwa ajili ya kwetu sisi? Sisi leo mashabiki tumeenjoy. Wachezaji baadhi walikuwa pale jukwani wanatuona. Wanaocheza, wanaoshangilia, wanaofanyaje, lakini tumewapa heshima wale wachezaji. Kwa nini wachezaji wasipate heshima? Sijui umeelewa vizuri. Tunataka heshima kwa wachezaji. Yani sisi tunataka heshima ya wachezaji kwa sisi mashabiki. Unaamini Mwanza naenda, Kigoma naenda, Tabora naenda, Luangu naenda. Kwa pesa zangu, kwa Simba yangu. Umeelewa? Kwa nini wao leo wamekuja KMC tu na wao of course ukipiga hesabu hata 10,000 haishi. Lakini tumewapa heshima, si ndio? Kwa hiyo mimi naenda Kigoma. Alafu wanipe heshima yangu. Kwa nini? Nataka heshima. Nataka heshima yangu. Mimi napanda gari naenda Kigoma.
Hakuna nje kufuata kingine. Pointi hizo 3. Na kombe umechukua. Na kombe nalitaka.